Hilo jambo umeshalipanga kitambo. Kuniambia mimi nasaidia mimi. Mapenzi yako hivyo bana. Wewe unakuwa kinganganizi mwanamke kinganganizi kinganganizi. Mapenzi. Unafuta mapenzi. Ba, unataka wewe wengine wote wamekimbia. Wamekimbia? Ndio mkuu. Hello Peter, mipita tuganga jaya. Hapo istoshi mimi nimekuja huko kwa ajili ya kazi. Be frank. Chukua mambo yako. Yeye. Mimi kosa mimi. Kibiti. Njembe la kazi. Kibiti amekoa. Kuna vijana wamevamia msitu wetu. Tuhakikishe mbali za msitu huo tusitoke. Sawa? Sawa. Tumwa mmoja huko. I think it's the wrong way. What? Wrong way. Join. Yes. Oh, come on, come on, come on. Yes.